Karibu sana katika channel ya Skills Learning Network Excellence Knowledge. Karibu sana. Kama kwanza unatembelea channel hii, ni kuombe uweze kusubscribe, au kama unaniona kwa mara ya kwanza katika video hii, ni kuombe uweze kusubscribe. Hatimaye mwisho utaweza kulike, comment kuhusu video ya leo au somo la leo. Leo nipo na moja kwa moja katika wanafunzi wa aidha kidato cha 5 au kidato cha 6. Naomba tuweze kusikilizana na uweze kunielewa kile ambacho nazungumza katika somo la leo kwa muda huu. Kwa majina naitwa Mr. Maguru, expert in physics, chemistry and biology. Ukitaka physics unaweza ukaniona, ukipata biology, ukitaka chemistry, ukitaka unaweza ukaniona, ukawa unataka chochote ambacho unaweza kuniuliza, kama kiko ndani ya uwezo wangu naweza kukujibu. Kwa hiyo karibu sana. Leo nipo katika kipindi cha biology. Unawezaje mwanafunzi kutumia past paper kujisomea, hasa katika past paper za practical? Wanafunzi wamekuwa wakipata challenge kubwa ambayo wanapata tabu sana kwamba nawezaje kutumia past paper kujisomea, kwa sababu kuna wale specimen ambao wanakuwa wametumia katika paper hiyo, katika mtihani huo. Kwa wakati huo anapokuwa na paper, wale specimen hawajulikani. Labda tuchukulie kwamba umechukua paper ya 2010 wakati sasa hivi ni 2022, au umechukua mtihani hata mwaka jana 2021. Unawezaje kufahamu wale specimen? Actually ni kwamba huwezi kuwafahamu. Labda uende kwa mtu ambaye alikuwa ameweza kuandaa mtihani ule au kuseti katika kipindi cha mtihani ule, na yeye kama alikumbuka kuandika au ana advanced instruction, ndio anaweza kukutajia. Kwa hiyo vile viumbe ambao vinakuwepo katika mtihani huo vinakuwa havijulikani. Sasa mwanafunzi unawezaje kutumia ile paper kuweza kujisomea, au past paper ambazo zimepita kuweza kujisomea, lakini target yako ni kwamba uweze kufahamu maswali yanavyoulizwa na majibu yake, na viumbe alikuwa amelengwa makina nani. Kwa hiyo leo nataka nijibu swali lako. Tuchukulie mfano paper ya mwaka 2021. Hii ilikuwa ni kidato cha 4. Kidato cha 4 ilikuwa ni swali la pili, classification. Na hapa tazungumzia swali la classification kwa sababu ndio linakuwa lina specimen au organism ambao ninawazungumzia. Mwanafunzi kama mwanafunzi haupaswi kuacha kupitia past paper, kwa sababu maswali yanajirudia kwa namna tofauti. Kwa hiyo inabidi uweze kupitia maswali yale, uweze kufahamu majibu yake na alikuwa amelenga nini, ili uweze kuwa na target nzuri kwa mtihani ambao unaokusudia kuweza kufanya, kwa mtihani ambao unakuja, au unategemea kufanya mtihani ambao unahusu biology practical. Kwa hiyo huna budi kupitia haya maswali. Sasa utawezaje kusoma hizi past paper bila kufahamu wale specimen? Jambo la kwanza ambalo inabidi mwanafunzi ulifahamu ni kwamba inabidi ufahamu topic ambazo unazisoma zinazohusu practicals. Kwa mfano, ukiwa ni kidato cha 4, lazima ufahamu practicals za biology ambazo zinatoka katika classification questions. Kwa mfano, kuna kingdom fungi ambayo inasoma kwa form 2 au form 2, form 1 and form 2 ziko hapo. Lakini ikija kingdom plantae, kuna kuanzia form 1 mpaka form 2 mpaka form 3. Lakini ukija form 4 kuna kingdom plantae, kuna kingdom animalia, So lazima kwanza ufahamu hizi topic kwamba kuna kingdom fungi, kuna kingdom plantae, kuna kingdom animalia. Hawa wote lazima ufahamu kwamba ni topic ambazo unaenda kuzifanyia mitihani, au inaweza likatoka swali lolote kwa kiumbe chochote ambacho kinahusu kingdom hizo. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, lazima ufahamu organisms ambavyo
ambao au member wa wale kingdoms. Kwa mfano kama ni kingdom Animalia, ni viumbe gani wanatoka? Unaweza kumuuliza mwalimu wako, au pia unaweza ukaniuliza kupitia comment, nikaja nikuandalia somo lingine kuelezea viumbe wote ambao wanahusika katika practicals. Kwa hiyo ukishafahamu viumbe wale wote, kingdom of fungi, kingdom Animalia, kingdom Plantae, itakuwa inakurahisishia kuweza kuwasoma moja baada ya mwingine. Unaweza kusema leo nasoma grasshopper, kesho nasoma fungi, nasoma mushroom, kesho nasoma fern plant, kesho nasoma moss plant. Ukawa unawasoma one by one, kuanzia kwenye kingdom, kwenye common name up to the economic importance. Hilo ni jambo la pili ambalo inabidi ulifahamu. Fahamu topic za practicals katika topic ya classification au kingdoms wa practicals katika topic ya classification, lakini pia fahamu viumbe wote ambao wanahusika katika kuseti ile mitihani. Hilo ni jambo la pili ambalo itabidi ulifahamu. Lakini kubwa zaidi ambalo nataka ni kujibu swali lako hapa, unawezaje kutumia hii past paper hii ambayo viumbe wake hawajulikani? Nitachukulia mfano katika paper hii. You have been provided with the specimen D, specimen E, and the specimen F. Study them carefully and answer the following questions that follows. Unaona kabisa specimen D ni nini, specimen F ni nini, specimen E ni nini. Kwa hiyo actually siwezi kufahamu. Sasa nitawezaje kujibu haya maswali? Na paper nyingine na nyingine nitawezaje kujibu hayo maswali? Kikubwa ambacho inabidi ukifanya hapa sasa, nikupe solution hii kwamba hii paper inabidi uichukue kama ilivyo, kwamba lazima upitie maswali yake, alafu basi usihangaike na wale viumbe ambao walikuwa wametumika kuseti huo mtihani. Utapata kazi kubwa kuwafahamu. Unaweza ukawafahamu moja kwa moja kupitia maswali yake, au usimfahamu kabisa kulingana na swali lake. Sasa kitu kikubwa ambacho inabidi udili nacho ni kwamba ni haya maswali na wale wote viumbe ambao ushawafahamu. Kwa mfano, swali la kwanza lilikuwa hivi: what is the common name for each specimen D, specimen E and specimen F? Ukitaka kujibu swali hili wakati unajisomea, inabidi uamue kwamba hili swali nalihusianisha na kiumbe gani. Actually this is common name, inaweza likajibu specimen yoyote. Kwa hiyo you have to assume, to suggest the specimen you want to study. Inabidi uguess, bwana leo nataka nisome grasshopper, leo nataka nisome spider, leo nataka nisome moss plant. Kwa hiyo hili swali litakuguide kwamba kumbe hili swali linatoka kwa mtindo huu, kwamba naweza nikaulizwa common name of moss plant, common name of grasshopper, common name ikawa ni spider. Lakini ukija swali la pili, why it is important to scientists to classify specimen D, E and F to their lowest taxonomic groups? Unaweza ukawa na paper unanifuatisha hapa kupitia maswali haya. Hii ni paper ya mwaka 2021, is very current. Ni mwaka jana tu hao wanafunzi wameweza kupewa maswali haya. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba unaweza ukaguess specimen husika, au mmoja au wawili. Bwana leo nataka nisome grasshopper na spider. Ukawa unapitia maswali haya, unajibu kwa mujibu wa wale specimen ambao umeweka either kichwani au umenote pembeni, umeandika kwenye daftari lako au katika simu yako unaenda kusoma leo, kwamba why it is important to scientists classify specimen which is grasshopper and spider to their lowest taxonomic group. Ukatoa sababu, give reasons. Swali la tatu anasema classify each of the specimen D, E, F to their division level au to their phylum level. Umemweka pale,
umemnote kama this is spider I'm going to study now. So then you come to the question, classify specimen which is spider to their class, to their phylum level. Kwa hiyo unaweza kupitia maswali haya ukagesi. Leo unasoma specimen, ukapitia yale maswali, ukaona unajibu kwa mujibu wa ile specimen ambayo umeisuggest au umeiweka katika, umeiandika kwamba leo naenda kuisoma. Lakini kuna maswali ambayo unaweza ukaweka spider hapo, ukutana na swali ambalo aliendani. Kwa mfano swali moja hivi anasema, what are the two advantages of specimen F to the farmer? Ukiangalia spider na farmer kama haviendani. Sasa hili swali huwezi kulilazimisha kwamba lazima liwe katika specimen. Kuna organism ambayo alihusiana na swali hili, labda ilikuwa ni bread mold, kwamba bread mold akiwa decomposed anatengeneza soil fertility. Kwa hiyo farmer akiwa analima, akipanda mazao yake, kuna soil fertility inasaidia ile mimea kuweza kukua. Kwa hiyo unaona swali hili halihusiani na spider. Kwa hiyo unaweza ukaliruka, ukaja ukatafuta specimen mwingine ambaye anahusiana na swali hili, ukaweza kulijibu swali hili. Kwa kikubwa usihangaike na wale viumbe ambao walikuwa katika mtihani ule. Unaweza ukasuggest specimen yako leo naenda kusoma housefly, ukapitia maswali yale ambayo yanaendana na maswali haya, yanaendana na specimen ile pale ambayo umeiweka au umeainisha. Unaweza ukawa unapata majibu, unapana chukua kitabu chako, una revise, ukapata majibu stahiki kulingana na somo au specimen lako. Na hapo ndipo unaweza kuwa unapitia past paper tofauti kutoka mwaka 2010, inaweza ikawa ni current au paper yote ambayo unaiona itakuwa ni nzuri kupitia maswali yake, ukaweza kufahamu na ukawa unapitia maswali tofauti ili yakusaidie kwa baadaye uweze kujibu mitihani yako ambayo inakuja. Na hili ni swali ambalo nataka nilijibu kwa somo la leo. Kama umefaidika, unaweza ukauliza zaidi kupitia comment, na unataka nikujibie swali gani katika physics, katika chemistry, lakini pia katika somo la leo kama tunazungumzia katika somo la biology. Kwa hiyo nakushukuru sana, tuzidi kuwa pamoja. Usisahau kulike, comment na uweze kushare kwa wengine. Asante sana, nakushukuru sana, tuzidi kuwa pamoja siku nyingine. Kwa majina naitwa D.Maguru, nadili katika physics, chemistry na biology. Asante sana, siku nyingine na wakati mwingine.